Yako Mungu wa rehema, ninakushukuru Jehova Jire kwa sababu ya utukufu wako jioni ya leo. Asante Bwana kwa utukufu na neema na uweza wote katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako takatifu. Tumo mbele zako Bwana jioni ya leo, tukikupa shukrani za mkila jambo ambalo umelitenda juu yetu Bwana. Umetutendea makubwa na ya ajabu Mungu wa rehema. Siku nzima tumeshinda na wewe. Tumetembea kazini Jehova Jire. Tumetembea na tumesafiri. Wengine Bwana tumetumia magari, wengine mapikipiki, wengine wametembea. Bwana Mungu wa rehema, kutoka pande na nyingine. Bwana Mungu tunakushukuru. Tukisema ni asante. Sio kwamba tu wazuri zaidi, lakini kuna nguvu zako na uweza, kuna mamlaka yako yanatamalaki. Diposa Bwana tunakushukuru. Changamazia jioni ya leo, angalia jioni ya leo Bwana, tunakuinamia Mungu, tukisema Bwana unastahili, tukisema Bwana unaweza. Jehova Bwana Mungu ni asante, ninakushukuru Jehova Jire kwa sababu ya familia zetu. Umetubariki na umetuinua, umetuonekania Mungu wa rehema. Familia zetu tunakujua Bwana Mungu wa rehema. Mungu nawe dadi unatujua, umetupa kibali cha kuwa hai Jehova Jire, tunakushukuru. Tazamia Mungu wa rehema, umetuondolea magonjwa, umetuondolea magonjwa Jehova, umetuondolea laana, umetuondolea ajali. Ninakupa shukrani kwa sababu umetutendea makubwa, ewe Bwana Mungu wa ajabu. Ni asante umetulinda, ni asante umetenda makubwa katika jina la Yesu. Kumbuka Bwana Mungu, tunatengea wangu wa mitego mingine tuanguke Jehova Jire. Hata wengine ni marafiki zetu, wanatutegea mitego ili tukaanguka kwenye mashimo. Wengine wanatuchimbia mashimo Bwana Mungu wa rehema, wengine ni maadui, lakini Bwana umetuondoa kutokana na ile mitego, kutokana na yale mashimo ambayo yalitayarishwa mbele yetu. Mungu wa rehema, Bwana pokea sifa. Bwana hata waganga na wachawi ya wala wakikimbizana na ndoto zetu Bwana, wakikimbizana na maisha yetu, wakikimbizana kutumaliza, wakikimbizana na maisha yetu, na maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kikawaida, wakikimbizana na familia zetu, wanakimbizana na biashara zetu. Bwana Mungu wa rehema, tunakata minyororo yote ambayo wanataka kutufunga nayo, hadi Mungu wa rehema Jehova Jire, tunaweka ukuta wa damu yako Kristo. Shetani na muovu hawatatupata, maana roho wako ataendelea kutuongoza milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu ninakushukuru, maana Bwana umetubariki, maana umetuonekania, maana unaendelea kutubariki. Bariki kila mama ambaye tuko pamoja leo, Bwana Mungu wa rehema, bariki maisha yao katika jina la Yesu. Bariki hata watoto wote, in the mighty name of Lord, wadogo kwa wakubwa, hata hivi wamefunga mashule. Bwana Mungu wa ajabu, wanapocheza ukawalinde, wakiwa manyumbani ukawalinde. Mungu wa rehema Jehova Jire, Bwana ukawatinde, ukawalinde Bwana katika jina la Yesu. Bwana ninaombea wazee wanapoondoka manyumbani kwenda kutafuta lishe ya familia, usikubali wakarudi mikono tupu, bali warudi na pesa, warudi na mali katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana huwa unatenda makubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa rehema, tuko mwisho wa mwezi, ninakataa kufungiwa nyumba katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kufungiwa nyumba in the mighty name of the Lord. Na wapendwa wanao Bwana, tuko pamoja na wao, hakuna atafungiwa nyumba, maana utaendelea kuinua biashara zao. Huu mwisho wa mwezi Jehova, huu mwanzo wa mwezi Jehova, huu mwanzo wa mwezi wa nane Jehova Jire, Mungu wa rehema, unaenda kutubariki mara mingi, unaenda kutuonekania mara mingi, hakuna atafungiwa nyumba, maana mapato itaongezeka katika jina la Yesu, hakuna atakosa hadi
hadi pesa za kukula. Hakuna mtu atakosa hadi pesa za madhabahu. Hakuna atakosa sadaka. Hakuna atakosa fungu la kumi. Ninawaombeeni Mungu wa rehema, Bwana wabariki zaidi, Bwana wainue viwango vingine katika jina la Yesu. Jioni ya leo Mungu wa rehema, Bwana Mungu wa ajabu, kuna watu wanaota ndoto mbaya, wengine wanaota wakikimbizwa, wengine wanauawa. Mungu wa rehema, Bwana tunakataa ndoto za baya Mungu usiku, na kuombea ndoto nzuri, ndoto zilio na maono katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wa ajabu, tunakushukuru kwa kutukusanyisha.